yake anarudi Ulaya. Hapa chini Lord aliweka carpet na nyingine, si mnaona sanduku sanduku? Aliweka carpet na nyingine na nyingine. Hichi makapa kando kando limewekwa kamba ya dhahabu. Hapa nyeupe na pale nyeupe ni kaba kama ile kubeba mlango. Adui ya maendeleo ni waliba hizi. Lord alifanya weka masani ya dhahabu, vikombe vya dhahabu, lakini alipokufa ilichukuliwa mpaka Ulaya. Mabao hii mnaona naitwa Tyre, iliundwa Ulaya. Ni nyumba ilianza kujenga 1938 na Lord alileta Red Indian kutoka Amerika, watu 100 ndio walijenga hii nyumba. Ilianza kujenga 1938 na ilikwisha 54. Kwa hivyo watoto, hapa iko picha ya simba, kujeni pande hii kidogo. Ile ndio itakuwa rais mimi naona. Mnaona ile picha? Mnaona ile picha mzuri? Nataka nikuulize mnanijibu. Hapana honi. Mnaona ile picha? Ndio. Hiyo picha mnaona ile maua iko juu? Ndio. Mnaona moja iko chini? Ndio. Mnajua sababu yake? Sema hapana. Hapana. Hii serikali ya British ilitawaliwa na Warumi mwaka 500. Warumi walipopatia Waingereza utawala serikali yake, nyumba ya King George Edward alisema watoto wetu wataona wao kwa wao. Ilileta shida, nyumba hiyo watu walikufa sana, hata huyu Lord ndio ya misho. Alafu wakasema msichana, hii ni kiapo hicho maua, wakasema msichana atafute bwana yake na njia yake, kijana atafute bibi yake na njia yake. Hata Queen mtukufu Malkia mumewe His Royal Highness Duke Edinburgh and Mugrik, hata juzi Diana aliyekufa alikuwa na wale hapa Egypt. Mnasikia watoto? Ndio. Sasa mtafuata mimi pole pole.